Praise God, praise God, praise God. Bwana asifiwe. Leo nikiwa natoka pale kanisani, nimekutana na kijana mmoja, Evangelist Emmanuel, ambaye ananiambia kuwa usiku wa kuamkia leo alionyeshwa ana maono. Na unajua Biblia inasema kuwa watoto watakuwa na maono ama ndoto. Na basi wakijisema vile vile Mungu naye ni mwaminifu atatimiza. Mimi kama evangelist ni kupata talanta kama hizi ndogo na kuzikuza. Ni kijana ambaye kwa wakati mwingine hata nimeupload mahubiri yake. Hebu tumusikize ana maono gani. Evangelist Emmanuel, unaweza kutuambia ulivyoona na maono yako imekuwa vipi? Thank you Evangelist. Sikize Emmanuel atuambie maono yake yamekuaje na hisia zake kuhusu maono yake itakuwa vipi. Emmanuel, karibu. Yes. Thank you Evangelist Lazaro. Ama ukipenda Lazo. So mimi naitwa Evangelist Emmanuel na mimi ni pastor. Sasa wakati nilikuwa katika rangu ya kuomba usiku wa kuamkia leo, kitu kilikuja kanionyesha William Ruto atakuwa president wa Kenya. Na kama ataona hii clip, aamini tu, angeniona tu, aamini tu, akiamini ya kuja nitafute one on one tuongee na jeje hapa Nyamira. Kuja nitafute tu, tuongee one on one na yeye nimwambie vile atakuja kukaa. Mtu mkubwa atakuja kununua Kenya, atakuja kununua. So akiamini akuja nitafute one on one nimpanulie Mungu bila alikuwa ananiambia. So thank you please Emmanuel. Yes. Umeniambia kuwa kwa maisha ya kawaida umaimuona muheshimiwa William Samoei Ruto kabisa kwa macho kwa macho? Pengine kama hii clip ama video ikimfikia William Samoei Ruto, ungependa kumuambia nini? Ningependa kumuambia William Samoei Ruto, uje tuongee na wewe, nikupanulie vile Mungu. Ukikuja kuongea na wewe, mimi ni msisi. Ukikuja tu, niambie tutakutana na wewe. Na William Samoei Ruto, ninakuomba ukuje tu nikueleze kwa sababu uko ndani yangu, nimebeba mzigo. Amen, amen, amen. Na ningependa kukuulizia swali labda pengine karibia la mwisho. Una miaka mingapi? Mimi? Yeah. 8.5 years. Kwa hakika imekuwa baraka sana kupata kijana wa miaka 8.5 ana maono kuhusu naibu wa rais William Samoei Ruto. Ikiwa hili takufikia, tafadhali naomba hata ukaweze kuzungumza naye hata kupitia nambari ya simu. Ananiambia pia kuna mambo mengine ameniambia hatungeweza kuyarecord kwenye video. Ameniambia kuwa pia ana maono hata ya kufungua kanisa. Pengine kukutana naye atakupanulia kwa urefu zaidi. Sasa hivi anashiriki kanisa pamoja na baba yake ambaye ni apostle. Ukikutana naye atakufafanulia mengi. Nashukuru sana. Thank you very much.